Yudi mau menatakan gak berjanji janji. The funniest guy in town right now, Brian Kimathi. Show the love to Brian Kimathi. Oh yes. Okay, I'm not usually pregnant, but I always deliver. You are looking very nice tonight. Kosao, unajua kumbani invite you and then you ukose kudeliver. Okay? But I've told you I'm always pregnant. Definitely we are going to deliver. Sawa? You're looking very nice. Amazing. Kama Maria hapa. Maria, tafadhali. Tafadhali. Kweza. Kweza kusimama tafadhali. Dress for the occasion. Bonnie and your dad. Because she looks so fly. Karibu sana. So at such professions, we will prepare a chance to find such things. So choose your profession once. People like journalists. People like journalists are very privileged. Waki, ukikatia mtu, ama ukipenda mtu, ama ukichumbia mtu, ukitamani mtu ukiwa journalist pale. It gives you an upper hand. Come on, because of my profession, I was able to do such things. Also, the journalists are on their upper hand. Because mtu akiwa pale, when you are a news anchor, na wewe ni jamaa, na kuna dimumenuki kule ako ground, reporter pale. Sindio? So the only thing that you need to do, that they are very privileged, is that ukichukua utasema ni kwamba, karibuni kwenye habari ya leo, kwenye nyanja, tuna msichana mmoja, kipusa, aliyeumbwa na kuumbika, aliye na macho ya golole. Ningependa tuweze kumsikiza huyu msichana ambaye anapendeza kwa kweli. Uko na chansi ya kupatia ile mtu binga news anchor, sawa? And then you say, msichana aliye pale, tungependa aweze kugeuka, aweze kuonyesha kinachoendelea kule nyuma nyanjani. Okay, I know what you're thinking, siko hapo. Tuokoke vizuri, sawa? Tuokoke, I know where you are. But, aweze kugeuka, aweze kutuonyesha kinachoendelea kule nyanjani, okay? So these people have a privilege. Wakiwa na wanapenda mtu, they just with their news anchors. And it also adds to their disadvantage. There is one news anchor that I know. You know, ukiwa kwa production pale, when you're the news anchor, unatangaza news pale. So there's a person who speaks on your ear, clearly. The producer, haifanya hivi, no, say this to the guest. This is an interview, say this question, vitu kama vile. So one day, the producer forgot. Alafu wakaeka ngoma. Kwa hivyo unaenda pale unatangaza, and also as a news anchor, you need to be a multitasker, si unaonanga. You need to read the news, observe what the producer is saying, vitu kama hizo, multitasking. So, ule news anchor, alikuwa anapewa instructions. Alafu ngoma ikaingia, ile anapenda. And he had to continue speaking, okay? Kwa hivyo wako pale, ngoma ikaingia kilichotendeka kule Juja ni kwamba watu wawili waliweza kupatikana na polisi na Subaru ya Mambaru imekama imejaa. Subaru ya Mambaru imekama imejaa na alikama na kinini kingine kutu na kumradhi. Because the song that you are liking imechezwa pale kama news anchor, you need to multitask. You are reading the news, lakini ngoma imeingia, unapenda hii kitu. Kwa hivyo uko pale, waliweza kushikwa na polisi na wao walipelekwa katika koti na kesi yao itaweza kuamuliwa wiki ijayo. Okay, you need to be a multitasker when you are a news anchor. So, and the news, pertaining to the news, I believe that you have heard that the Australian Prime Minister alikuja. We all know the seven folks down, where the power is coming from. And the Australian President was here yesterday and ali launch project avocado. I believe in a scale project along the dam. I mean, you've heard about it. It was in the news yesterday. Mesquite. Okay, I'm going to come here today. We overheard. Ungeona patu pale.
okay, nothing like that happened. So, ukiwa na confidence, you may say anything, and people will believe you, okay? Yeah. Because you already believe it. The Australian president didn't, the prime minister didn't come. Now, also Ruto is not in the country. The seven folks down are not going to be. So, whenever you have confidence, you can say anything, okay? Na kuna vitu zinaongezanga confidence ama kuaminika. One of them, asa ukiomba do. Ninduru. Just you, people will believe you. Okay? Just you. Samiti, mamba tu nipatia tu suwa lafuku. Tudisha tukesha. Wow. Okay, that thing is very believable when you yawn. Okay? So a yawn is a helper. For you to achieve believability. The other thing is accent. Ukiwa na accent safi tu, you'll be believable. Utaaminika haraka sana. Kuna sauti mbili. Sauti ya kwanza ni ya mabawusa. Bawusa kikumba do usimpe tafadhali. Wachana na the voice is a turn of itself. Sauti kuu, mwase nisaidia tu. Kupi ya lafu, utakurudishia mwa. Uyo mtu mwezi mpea. Hata, sauti imesha mbuza. Lakini mtu ikuja na sauti ya chama. Tafadhali naomba chochoke, alafu utarudisha kesho. Yule mtu utampea, sababu ya sauti yake, accent peke yake. Sawa? Ama tu mbele fulani ya tuwa, talk it to anyway. Wana sinaomba tu, nipatia hata hiyo 500, utarudisha kesho. Utarudisha kesho bwana. So accent isha mtoa pale. Lakini mtu akosti ya kikuja tu. Tafadhali naomba tu. Nilikuwa katika pita zangu na katika miondoko yangu nikiweza kuona kwamba nimepungukiwa kiasi, yaani sina sinani, nikiulizwa siungami. Naomba tuweze kunisaidia kama 200 hivi tu, alafu nitarudisha kesho. Manake umaskini hujui ukigonga, manake umegonga kwangu, kesho kwako. Naomba tafadhali uweze kunipa hii 200 tafadhali. Owe mama, ule mtu utampa. Accent tu. Sawa? So the accent can really give you an upper hand when you are ukitaka kuaminika sana. Sawa? And then kuna vitu huwa zinaditar confidence, especially kwa majamaa. Majamaa huku umekladi hivi, tuwe umekladi yako yote. Ndio mademu wapitangi. Huku umekladi tu yako yote. Hiyo ni mwenye unatakanga kujani chaji. Alafu kesho hati umevaa tu ndukumbo wako ni unapatanga . Kila mahali. I can explain. Lakini jana, hiki tu ina happen. As many as of a similar opinion say, aye. Two meter big. Eh? Wakati kujangi. Alafu tena, wakati tuko na pita. Huku umedunga lupi yako safi, umeketi mpaka kama hapa kwa hall. Alafu, ni mdiyo na pita hapo nje. Umekaa tu vizuri, umekaa poa ni nini, ngozi mzuri. Upale. Big G, okay, Big G na umeza kava hivi. So always have a gun, guys. Always have a gun. Upale tu. Njeri. Uko hivi. Lakini wakati tu umeamua, uingize kidole hapa. Napita hapo saa hiyo tu. Ndio napita tu zaidi jamani. Haiko hapa, haiko haki ya naiko hapa. Nilikuwa tu nime. I was chewing, nilikuwa hivi mazee. Haiko hapa. As many as of a similar opinion say, guys, have it. Wakati tu umeamua kufanya tu kitu cha uwaka ndio mtu anakutanga. Last instance, ini ya wote. Tukubalia na ini ya wote. Si ya magai zipigia yake. Pale tau natembea tu. Umetembea katika pita zako. Alafu uliamkia dondo chapu. Alafu umeamkia dondo chapu. Alafu naenda uniongeza na mayai tu. Alafu, naenda tu alafu unasema, una introduce a chlorate sulfate with a chlorinated sulfur. Unawachilia kitu. Mama yangu. Wakati wina happen, kabla upanya hile kitu unangalia nyuma. Unangalia ka yungu, kama ni kusa, kama ni miajidia, kama ni siya. Unapakua environment. Sa hile siku uja pakua environment.
umeenda tu ume imetoka jameni. Alafu kuangalia nyumba aja cha cha cha. Kulikuwa na mtu hapa. Kulikuwa na mtu hapa. Huku niambiwa ulikuwa hapa bwana. Kulikuwa na mtu hapa. Umefuatwa. Ile kitu imehapa. Sasa mbona sikuangalia? Nasema ni asubuhi la wengine usiye. Hapo kwa sasa.